Katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi nchini Francis Atwoli amekosoa kitengo cha polisi kwa kutumia risasi na nguvu kupita kiasi katika ghasia zinazoripotiwa katika sehemu mbalimbali nchini. Atwoli aidha alihimiza Rais Uhuru Kenyatta kufanya kikao na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ili kutuliza mvutano unaoshuhudiwa nchini miongoni mwa wafuasi wao. Ni kitu huja na kwenda. Na haiwezi kufanya kile wakati uchaguzi unakuja, watu wanajua watu wataanza kufa. Wale watu wanakufa, wengi wao ni wafanyikazi. Na sio sawa serikali ama polisi kutumia live bullets. Sio sawa kabisa. Na mimi namuuliza Inspector General, ambaye ni mtu ameanza vizuri, amefanya kazi kwa sawa, ajaribu kuwasihi askari wake wasitumie live bullets kwa defenseless wananchi. Tumepata picha nyingi ambazo zimetumwa kwa sisi hapa, zile za watu ambao wamekufa, na hii sio sawa. Hatutaki kwenda ruti hiyo. Na pia wale watu wetu watatizi, wale watu wa Red Cross na wale wengine wa Human Rights, jana walikuwa wanasema ni zaidi ya watu 24 ambao wamefariki kulingana na haya mambo ya live bullets. Polisi wajaribu kuleta amani, na serikali kwa ujumla wajaribu kuimpress upon peace. Kama bado tunasikia, tunangojea ni nini ambayo itakuja next. Pili,